Hii wanaita Kiss Gunesi katika episode 100 na 10 kutoka Full Respect Family. Niko na mkali wanamuita Katonga ma DVD pande za kule Mazwi, Sumbawanga, karibu na kituo cha Angaza. Anakuambia kuwa makini usikose mlango, tafuta palipoandikwa Katonga. Mbele tukide kuna ofisi nyingi pale, lakini hakikisha usikose mlango ili uweze kupata zile huduma zilizo kusudiwa uzipate. Ukienda kwingine utapigwa, yani utakosea, itakuwa balaa. Lakini kuna mzimzima anamuita Dark on the World number kutoka Gongo la Mboto, Dar es Salaam, karibu na Kanju by Kaosh. Upande wa pili sasa hivi amehamia pale, huduma zanzidi kuendelea kama kawaida, wateja kwake wote ni wafalme. Sasa pia kuna mzee wa kazi anamuita Pasco Mwamba kutoka kule Talamila Frames za kwanza, stationary pamoja na masuala studios, katika huduma za movie zote na ma M-Pesa, Matigo Pesa, makorokoro kibao. Yuko pale yana wasiwasi. Hapa ni jamaa kutoka Full Respect Family. Kujiunga na huduma zetu ni 0769010072. Na namba hizi ni kwa ajili ya unatuma neno niunge, kujiunga shilingi 5000, ada shilingi 2000, kwa ajili ya kupata movie zote mpya za kila Jumatatu. Lakini pia Alhamisi tunakuwa na zile special kali za wajanja, usisubutu pia kuzikosa. Huduma zetu ziko muda wote, karibu tukudumie. Twende sambamba ni Kiss Goodness episode ya 110. Tunasonga mbele. Sonum bilinmez hikaye bilse benim ne gelir mi ya? Sonum bilinmez hikaye bilse benim ne gelir mi? Zorum kolay mı benim derdim dünyaya derin mi? Sonum bilinmez hikaye bilse benim ne gelir mi? Tuliza ili waweze kumweleza. Binti akatulia ili sasa wamwambie. Nandaji Adwa Amin anasema na maana ni sana umefanikiwa kumconvince jamaa mpaka amwe kuniacha. Anasema hapana, relax, hebu tusikilize. Una farkando mange, unajua ni mjamzito. Bio ndio kaa tu chini silika tuzungumze. Evet. Asya, niambie. Nini kipi unataka nisikie tena mete? Nishasikia vingi, ndoa zimechika mara kibao tu. Sina. Akamba siliki sikiliza. Kwanza kabisa, mimi siitwi mete. Anafim. Mimi naitwa Efe, pacha yake na mete. Ne? Unasema? Akawatazama usoni. Ne saçmalıyorsun sen? Bora unaongea ujinga, eh? Unaongea ujinga gani? Tulmak için. Kwa hiyo ndio plani mpya mlogundua kuja naye kwangu. Ujuk mu kaldı? Unanifanya mimi mpuzi eh? Ndio kazada öldün. Hamjajua kwamba Efe alikufa miaka mingi kwa ajali tena kio bado mdogo sana na mbea hapana. Ile siku Efe akufa. Hafızamı kaybettim. Nilipoteza tu kumbukumbu zangu. Nikalelewa sehemu nyingine. Wache ujinga. Siwezi kusikiliza. Kama siliki, tulia kwanza. Tulia. Ben yıllar sonra Mete ile karşılaştım. Niliamua kujifanya Mete. Ile siku nimekutana Mete kwa mara kwanza ndio siku Mete alikufa. Mete alipokufa, basi kabidi nifanye Mete ili kupata ukweli wa kifo cha Mete. Unanidanganya. Binti anasema hapana, utakuwa unaongea uongo. Jamaa anasema anazungumza kweli kabisa. Kweli kabisa, huu ni ukweli usiofichika. Ben Metin'in yerine geçmek zorundaydım. Başka türlü ona bunu yapanları bulamazdım. Lengo langu kubwa ni kutafuta ukweli, kujua nani alihusika na hili. Ndio maana nikajifanya Metin mda wote, lakini baada ya kupatikana muuaji, nimeamua kurudi kwenye jina langu la kawaida la Efe. Anasema haiwezekani, huu ni uongo. Uongo mkubwa sana huu. Doğru. Seda. Huu ni ukweli kabisa. Kabisa kabisa anachokizungumza ni kweli. Mete hajawahi kukuchukia, Mete alikupenda, alikupenda siku zote. Ndio maana ulianza kuona jamaa ameanza badilika. Mete hajawahi kubadilika, alikupendaga mno.
hajaye kukatia tamaa hata siku moja. Kama ambavyo ulisoma ile barua, ndivyo ilivyokuwa. Benim kardeşim. Na huyo mtoto loko tumboni, jamaa anasema, ni mtoto wa ndugu yangu. Ni mwanangu. Değerli olacaksınız. Na utakuwa mtu muhimu sana katika maisha yangu, na una sehemu ya pekee katika moyo wangu. Hayata. Hapana, sitaki kusikia, sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia zaidi. Sitaki kusikia chochote ninyi waongo wakubwa. Pisha. Binti akatoka mzee. Halo. Bibi akatoka na hizo hizo. Mrs. Lekiuko, sawa? Hey. Benim bir ara polise gidip bütün bunları itiraf etmem lazım. Evet ya. Nabi sasa tuende kituo cha polisi nika confess nika kiri kila kitu pale. Departmanda bir sorun çıktı. Yamani kuna shida yote ya kiofisi. Na hapana kuna shida yote. Usino sasa kuna shida yote. Aynen. Kuna tatizo. Hey, bakayım. Evet yalnız bırak. Basi inabidi sasa walikia kituo cha polisi kuna kumaliza hii kesi. İzninizle. Basi hamna shida jamani. Kama kuna shida sawa, watu wengine ofisini wajajua hilo. Basi bibi amechukua gari ameondoka. Yaani gari linapigwa fimbo njia nzima anasema haiwezekani. Jamani anajaribu kumpigia simu amtulize. Sija kasababisha majanga mengine, binti anasema hapana. Panic imekuwa kubwa. Alikuwa anampenda sana jamaa. Efendim. Uko wapi Seda? Gerçi. Anasema niache niko njiani nenda kutafuta ukweli. Nenda kutafuta ukweli ulipo. Yaani ukweli huu kwake unaona haujamtosha. Jamani. Inabidi twende kumsaidia, tapata shida. Siorambe. Hadi gidiyorum biz ona. Twende nyumbani. Lazima atakao ameelekea nyumbani. Anaelekea nyumbani kwenda kupata ukweli kwa mama. Twende na nyumbani. Binti anakanyagia gari mzee. Mbele mbele. Duyurum adı kalmadı. Sasa huku mama ameambia kila mtu, majirani wote. Jamani mwanangu akufa, jamani mwanangu ni mzima. Suni mtamuona pa nyumbani, majirani wote. Na. Mama ni anacheka tu. Na dide bado hajapata habari. Kiongo amekuwa kichaa leo. Yaani anayefraha mno. Kapigia kila mtu, kaita majirani. Mama mwana. Ya basi wanaambia hongera mama, hongera kwa muujiza mkubwa huu hujaitokea. Anasema ndio hivyo. Ndio hivyo jamani, Mungu amenijali ya jamani. Na mimi nilishamwambia Mungu. Nimemwambia Mungu ukinifanikisha ukairejesha frangu kama zamani, nitalisha chakula watu 40. Watu 40 watakula kwangu siku moja mbili. Sasa karibuni sana jamani. Karibuni nigawe chakula, mama anagawa misosi. Kwa kina mama ana kitu lakini furaha alionayo, basi anatoa vitu. Wakati yule mama ndo anaanza kuelewa kwamba kumbe sasa Mete hayupo tena. Anaanza kuangalia picha ya Mete. Juzi imaliza kuangalia picha ya Efe. Sasa ana huzuni kwamba Mete hayupo. Nizi buraya getirdim efendim. Hadi. Nimekuletea chakula mama. İstemiyorum. Anasema leo sina appetite. Sili chochote. Dawa anamezaga dawa, anasema hata dawa situmii. İstemiyorum. Sihitaji chochote. Naomba tu uondoke. Nahitaji kubaki peke yangu tu. Basi mama mbaki zake chumbani mwenyewe. Katulia. Binti amekuja mbio mbio. Alo. Leyla anne nerede? Mama Leyla yuko hapa, anasema yuko restroom. Hahitaji usumbufu amesema. Binti ataka kujua. Moja kwa moja mpaka ndani. Anafika nakuta mama ameshikilia ile simu, ameshikilia. Ameshika ile picha, naomba usije ukaniambia ni ukweli. Mama tu niambie mnachokizungumza ni uongo, mimi niridhike. Lolote mtakaloniambia nitaridhika, lakini msiniambie kwamba Meta amekufa eti. Hapana. Hii haiwezekani. Mete yaşıyor, yalan söylüyor. Mete ni mzima, huu ni uongo jamani, si kweli. Mama anasema alitudanganya sisi sote. Amedanganya tambele uso wangu, ni kweli. Huyo aliyoko hai ni Efe, Mete alishakufa kitambo. Mete'nin öldüğünü gizlediler. Ah! Siliki anasema hapana. Mete hajafa, mimi sikubali. Mete ni mzima kabisa. Mete anajifanyaje ni Efe na sisi tunarizika tu? Mama anasema ni kweli. Kweli? Na unaunga mkono kweli? Unarizika? Mama anasema ndio kabisa. Narizika. Oh, çok geç anladım. Hayır.
Sen de yalan söylüyorsun bana. Sen de kandırıyorsun beni. Beni ölmedi. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Inabidi ariziki tu sasa, hakuna namna. Mete ndo hivyo. Seda ametoka pale, ana amani kabisa. Mete ajafa. Kana anabakia tu kusema mete ajafa. Mete ajafa, mete ni mzima. Kasharuku wana akili rafiki yangu. Chezea mapenzi wewe. Mete ni mzima jamani. Mete ajafa. Kakutana mapigo jumla jumla. Mara mkatae, mara anambiwa mededi. Kabakia no, mete ajafa. Mete ajafa. Nafsi inakataa kukubali. Mete ajafa jamani. Akimuona kule jamaa anakuja eti ndio alikuwa akimjua mete ni yeye siku zote. Alafu anaambiwa eti huyu ni efe sasa hivi so mete. Yaani mtu anakufa huko namuona anatembea hivi. Aiji. Ghafla ile pressure tumbo likaanza kuuma. Hali yake ikawa mbaya tena na wake wajawazito. Wanashauriwa kutokupata misukosuko ya hapa na pale. Ghafla mama misukosuko. Tumbo likaanza kumuuma. Silik. Silik. Hey bwana. Basi ni kumchukua haraka haraka mwisho hospitali kama anawezekana kunusuru maisha yake. Mretim beycim açın ağzını. Haya, panua mdomo. Haya. Hey, bibi yuko zake yuko bize. Anapata simu tu ghafla. Nadide. Hey, Efuz. Efe? Alo. Efe? Ambia si. Efuz. Hızlandı, sancısı var. Siliki kapata maumivi wa ghafla. Tuko njia tunakuja po hospitali. Akambasi mleteni haraka, mba tuko njia. Ambi, umuydu? Bize nasıl söylemezsin? Mama anasema kwa nini ya fiche siku zote? Kwani hukuniambia tami mamako? Anambia ndo ukweli mama. Nilimfanyia jamaa, nilimwambia, nilimwaahidi jamaa sitasema. Ili akamilishe upelelezi. Kwa siku zote useme mimi amekufa na ndambia nilijua lakini nikaamua ninyamaze. Ni mbogo. Tuko tunatafuta ukweli na sikujua hata mwisho siku kweli ungedondoka tena kwa baba yangu. Baban onun yüzünden öldü. Sasa ndo umefanya kitu gani? Nimezaa tashi bile yok. Babako mwenyewe ndo amekufa hata mwili wake ujulikane uliko mpaka sasa hivi. Aka mama, pole sana. Mama, özür dilerim. Pole sana. Böyle olsun istemezdim. Sitapenda hiyo hiyo hivi. Ben istemezdim. Nisamehe tu, pole kwa yote. Basi mambo ndio ameshafikia hapo. Ben şu anda hayatta olacaktım. Basi inawezekana na baba yako anaweza kawa hai. Mimi naishi maisha magumu jamani. Sikitan ortaya çıkmayacaktı. Sina hata mtu wa kunisaidia mama usijali. Tuko pamoja. Isikse. Majanga haishi mzee kila siku matatizo. Sen Efe'ye kızıyorsun. Najua una hasira kuhusu Efe. Yapmadı. Lakini mimi naamini hajafanya kosa lolote. Kutokusema tu. Lakini alikuwa akitafuta ukweli na ameupata ukweli. Sasa Seda anapeleka hospitali. Analia tunasinyumani msaidieni mwanangu. Naombeni mniokoe msaidie mwanangu. Msaidieni mtoto wangu asife jamani msaidieni mwanangu. Eh bwana. Msaidieni mtoto wangu bana. Subiri hapa. Akaingizwa kwenye chumba cha maangalizi ya ghafla ili kuona kama kuna uwezekano wa kunusuru maisha yake au maisha ya mtoto pia. Tuko sambamba tunazidi kusonga mbele. Episode ya 110. Sasa tunakwenda katika episode ya 111. Bado tuko na kitano kita Kiss Gunesi kutoka Full Respect Family. Zorum